Yani unapoongelea calligraph it's something really nothing. Huku Tanzania si hatumjui kabisa. Labda mziki wake ubengi mahala yote. Akija Arusha hamna mtu hata mmoja anajua nyimbo yake. So it's really nothing. Pumbafu tu yule. Yani unapoongelea calligraph it's something really nothing. Huku Tanzania si hatumjui kabisa. Labda mziki wake ubengi mahala yote. Akija Arusha hamna mtu hata mmoja anajua nyimbo yake. So it's really nothing. Pumbafu tu yule. Yeah. Yani boy it. You have to make sense. So me yani kivyovyote anavyotaka yeye. Hiyo ndo maelekezo. Sisi shuga tunaga mpili. Wewe njoo unataka nini? Tunakufua kwanza kabla unasema unachotaka. Sababu hataezi kuja hivi tukamtoe calligraph amnaga hizo jomba eti hivi alishakuja chuga yule aje kufanya nini afe yani siku akija chuga na mwinaenda mahala wote alipo yani mimi namfua yeye anapokuja ajue kabisa mimi nishakufa na yeye amekufa kwa hiyo long disrespect like that ame disrespect wa Tanzania lakini kama na yeye atasema kwamba si alivoomba msamaha yeye ni boya eti you have to make sense. So mi yani kivyovyote anavyotaka yeye. Hiyo ndo maelekezo. Sisi shuga tunaga mpili. Wewe njoo unataka nini? Tunakufua kwanza kabla unasema unachotaka. Sababu hataezi kuja hivi tukamtoe calligraph amnaga hizo jomba eti hivi alishakuja chuga yule. Aje kufanya nini afe? Yaani siku akija chuga na mwinaenda mahala wote alipo. Yani mimi namfua yeye anapokuja ajue kabisa mimi nishakufa na yeye amekufa. Kwa hiyo long disrespect like that ame disrespect wa Tanzania. Lakini kama na yeye atasema kwamba si alivoomba msamaha.